safari mzima wa gavana wa pili kaunti ya Kakamega amwite mheshimiwa Cleo Malala, mtu mchapa kazi, mtu wa nguvu. Gavana wa pili sasa hivi atakuwa anawasilisha makaratasi yake ndani ya IEBC. Tunafika kwa mpiga watu wa IEBC, hapana jali, anaitwa mtu wa town, mtu wa kumaintain town, mheshimiwa Cleo wa Hungu Malala. Moto zaidi sana, haijawahi tokea mahali popote nchini Kenya, umati kama huu kuonekana wakati ya kupeleka makaratasi. Huyu ni mmoja, gavana wa pili kaunti ya Kakamega, Cleo wa Hungu Malala. Inakuwa moto zaidi, DJ nipe. Mwaka wa 2022 wamweka Kakamega County kwenye gavana kijana Cleo Malala, imboku ya Baluya. Washikilia mziki, watu wote tutabaki hapa the gate, mheshimiwa ingie ndani, alafu akimaliza atoke twende sasa. Sawa sawa, watu wa Kakamega, tumeelewana, tumeelewana. Kila mtu abakie hapa hapa, si ndio? Wacha mheshimiwa ingie ndani na watu wachache ambao wamechaguliwa, alafu tutakuwa tunarudi, si ndio? Hadi tunataka tupatie ngoma ya mheshimiwa tujibake. Watu wa Kakamega, Nigga. Tumejipanga.
Proposal, I'm here. Proposal, I'm here.